Thank you.
Nilikuwa uwani, tumbo linaniuma. Pole, unaendeleaje? Angalau kidogo, limetulia. Kwenye nikupe mana sanitizer, sunjeti number one. Basi kama liyapote na mazoezini. Siwezi kuenda. Asikia linakoroga. Kama tumbo linakuuma, nikuletee bajaji kupeleka hospitali. Liache litulie, nitakwenda hospitali. Okay then. Nenda kusoma. Pata shida utanipigia. Simu imezima. Wewe nenda kasome.
Unamfahamu dada? Namfahamu, ni demu wangu kitambo. Demu wako tukalini wewe. Na kuzingua, ni mshikaji wangu tu. Unaweza kanipisha na mazungumzo naye? Robo, acha uzinzi kaka. Utazungumza naye vipi? Huyu demu asikii. Asikii kabisa? Asikii. Du. Mimi nitaongea naye hivyo hivyo. Poa. Kimaliza utanicheki. Nipo darasa nje pale. Okay, nitakucheki. Poa. Thank you.
Thank you.
Thank you.
kanga. Thank you.
Yeah.